DSB Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahbi papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahbi. Tutakuunga moja kwa moja. Wengi mnaniuliza kuhusu flotilla kwa sababu mnategemea flotilla muda wote itaingia kwenye eneo la Gaza. Ya ukweli ndio huo, kwa flotilla inazidi kutiririka na tayari imefika kwenye ile eneo ambayo unaweza kusema kuwa ni danger zone, eneo ya hatari, huku Israel ikiwa imetuma meli za kijeshi kuangalia zinaweza zikafanyaje njia yoyote kujaribu kuzuia flotilla wasiweze kufika huko. Na baadhi ya meli zinasemekana kuwa zimeanza kupata hitilafu na kufuatiliwa, huku meli za kijeshi za Israeli zikiwa zimewasogelea na zikiwasubiri katika pande mbili, yani zimezunguka kuweka kati, na huku meli moja kubwa ya Israeli ikiwa mbele yao inakusudia kuziongoza msafara katika meli za kwanza, kuziongoza ule msafara ili meli ziende kutia nanga kwenye bandari ya Ashdod. Bandari ya Ashdod ambayo iko kule Israeli, alafu wao ndio wataratibu hiyo misaada kuelekea Gaza. Ni kama walichokuwa wamekizungumza awali, ambacho kiuhakika wao walikuwa wamekikataa. Mwanzo walikuwa wamekikataa kabisa hilo swala, wanasema kuwa sisi tutafikisha wenyewe misaada na hatuhitaji kusaidiwa na yoyote kufikisha hivyo misaada, kwa sababu kulikuwa kuna maagizo ambayo yalimetolewa kuwa mtumie sehemu mbili, kama mtue Ashdod au mzielekeze meli zenu ziende Cyprus. Kama mnakubaliana na hapo ni sawa, lakini kama hamkubaliani na hapo hatutokubali meli zenu zisogee. Wanaharakati walikuwa wamekataa, na kitu kimoja ambacho kimenifikirisha kuwa taarifa iliyotolewa na jeshi la Italia. Mnakumbuka wiki jana niliwaambia kuwa kulikuwa kuna meli za kijeshi za Italy. Meli za kijeshi za Italy zilikuwa zimesogea, zikasema zitasaidia. Sasa kwenye huu msafara, unajua mawasiliano pia yako na mwakilishi kamili wa Umoja wa Mataifa Francisca Albanese, na leo alikosoa Italia kwa ripoti maalum ambayo waliitoa. Italy aliwakosoa ambao alisema, yani ripoti maalum wa Umoja wa Mataifa Palestina alikashifu uamuzi wa serikali ya Italia kujiondoa flotilla wakati inakaribia kile kitu kinaitwa eneo la hatari karibu na pwani ya Gaza. Yani meli za Italia ambazo zilitangaza kujiunga kutoa usaidizi wa usalama zilijiunga na msafara wa flotilla, sambamba na zile za Hispania, sambamba na drone zilizotoka Uturuki, lakini Ugiriki pia ilisema ingepeleka vile. Sasa meli za Italia ambazo zilikuwa zikiusindikiza huo msafara zimekwenda kustop kwenye maji ambayo sasa ule msafara ndio unaelekea kuingia kwenye bahari ya Israeli au kuingia kwenye bahari ya pwani ya Mediterranean karibu na Gaza. Italia inatangaza kuwa sisi hatuwezi kusogea huko mbele, tunaishia hapa. Ikanikumbusha simulizi ambazo huwa tunapewa na mara nyingi ukienda kuzika mara nyingi mashehe, kwa si Waislamu kule, mashehe huwa wana ule msemo wao kuwa utakuwa na marafiki watatu ambao wote watakusindikiza utapoondoka duniani, watakusindikiza, mali zako zitakusindikiza, jamaa zako na rafiki zako watakusindikiza, lakini ukifika sehemu fulani atabaki rafiki yako mmoja tu, wengine wote watarejea. Yani rafiki yako pekee atabaki ambaye utaingia naye kaburini ni vitendo vyako, au wanasema amali yako ndio utaingia nayo kaburini, huyo ndio utakaa naye, lakini wale wengine wote, mali zako, watu zako, sijui na wote wanarejea, wanarudi. Italia anawaambia sasa washiriki kuwa mimi naishia hapa, nyie kama mnaendelea endeleeni. Yes, ndio anavyowaambia kuwa kama mna safari ya kwenda huko mbele, nendeni mkapambane wenyewe. Kwa hiyo vikosi vya Italia, sijapata habari ya vya Hispania vinaishia wapi. Je, wataendelea? Kikawaida iko hivi, ni vigumu sana kwa Italia kuingia
kwa sababu kama Italia itaingiza vikosi vyake, manake wataenda kuzalisha mgogoro mpya kati ya Italia na Israeli. Kwa sababu kama vikosi vya Italia vitatakiwa kukabiliana moja kwa moja na vikosi vya Israeli ambavyo vinaweza kutaka kuwakamata. Kwa hiyo ni kile ambacho unaweza kusema kuwa Italia inaepusha mgogoro mpya na Israeli ambao utaibuliwa hapa ikiwa haya yatatokea. Lakini niliona tamko la Papa Leo, alikuwa amelizungumzia hilo kuhusu kuwa kutotokea lolote, yani misaada ifike kwa sehemu husika, na washirika wa flotila wamebaki na msimamo wao ule waliotoka nao, kukataa katu kuwa misaada inatakiwa ipitie sehemu yoyote. Wanasema kuwa sisi tunaenda kuhakikisha tunavunja mzingiro pekee, mzingiro wa Gaza ndio tunaokwenda kuvunja, lakini hatutaki kusimama kokote kule. Sasa nilikuwa nikisoma taarifa moja hapa, imeandikwa, inasema Global Sumud Flotilla wanasema meli zake zimesafiri hadi eneo hatarishi wakiwa chini ya kilomita 270 kutoka Gaza, ambapo flotilla za awali zilishambuliwa na kusimamishwa na vikosi vya Israeli. Mtaalamu wa Umoja wa Mataifa Francisca Albanese pamoja na rais wa Colombia Gustavo Petro wametaka flotilla iachwe iendelee bila kizuizi. Meli kutoka Uhispania na Italia zimekuwa zikisafiri pamoja na flotilla ili kuhakikisha zinapita salama katika maji ya kimataifa, wakati ndege zisizo na rubani kutoka Uturuki zimekuwa zikizunguka angani katika jaribio dhahiri la kuangalia shambulio lolote linaloweza kutokea. Kama boti karibu na Gaza, Sumud Flotilla zimetoa video ya moja kwa moja kwa usalama wao walio kwenye meli, na Israeli imeapa kusimamisha msafara wa flotilla unaoelekea Gaza, ikidai watu wa kujitolea wanajaribu kukiuka kizuizi halali cha majini, lakini sheria za kimataifa ziko wazi kuruhusu misaada ya kibinadamu kupita. Hivyo ndivyo meli zitafika. Francisca Albanese ameamua kuikosoa Italia kwa kuacha flotilla ya Gaza. Ripota maalum huyo wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Palestina alikashifu uamuzi wa serikali ya Italia kujiondoa kwenye flotilla wakati zikikaribia kile kinachoitwa eneo la hatari karibu na pwani ya Gaza. Katika chapisho kwenye mtandao wa X, Albanese alisema, wakati flotilla inajiandaa kuingia katika maji ya Gaza na misheni yao ya kibinadamu, serikali ya Italia inajiandaa kuwaacha na kuiacha Israeli huru kufanya ukiukaji zaidi na kuendeleza mauaji ya kimbari bila kusumbuliwa. Wafanyakazi wanakabiliwa na kukosa usingizi usiku huku wakiwa na matatizo makubwa. Mwanaharakati kwenye moja ya meli ya flotilla alikuwa akiongea na Al Jazeera, alisema kwamba karibu wafanyakazi wote kwenye meli yake walitumia muda mwingi wa usiku kuwa macho kutokana na kuvurugika, yani na hali kutokuwa sawa. Wafanyakazi sasa wanajaribu kupata mapumziko kabla ya uwezekano wa kuzuiwa na majeshi ya Israeli. Anaongeza kwamba usumbufu ulikuwa dhahiri, ilikuwa ni mbinu ya kutuchosha, lakini sote tutaichukua kwa tabasamu. GSF inasema meli za jeshi la wanamaji la Israeli zilizunguka boti 2 za kuongoza. Global Sumud inasema ilikuwa na mkutano wake wa kwanza na meli za jeshi la wanamaji wa Israeli ambazo ziliwazunguka mashua ya kuongoza kwa karibu dakika 6 huku ikizima mifumo yake ya mawasiliano ya mbali. Nahodha wa Alma alilazimika kufanya ujanja wa kukwepa ili kuepuka mgongano na meli za GSF, ilisema taarifa. Meli za majini kisha zilifanya ujanja mwingine kama huo, kuzunguka mashua ya Sirius kwa muda mrefu hadi walipoondoka, ilisema, na kuongeza kulikuwa na ripota za meli zingine za kijeshi usiku kucha. Wafanyakazi wanasalia tayari kwa kukutana na GSF hapo mbele. Rais Petro wa Colombia alisema shambulio dhidi ya flotilla lingetafsirika kuwa ni uhalifu dhidi ya ubinadamu. Rais huyo wa Colombia Petro alishiriki katika chapisho kwenye mtandao wa kijamii akitaka heshima kamili kwa maisha na uadilifu ya mamia wafanyakazi wa meli za Gaza Sumud Flotilla. Shambulio dhidi ya ujumbe huu wa kiraia, wa kibinadamu na usio na vurugu litakuwa ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa na uhalifu dhidi ya ubinadamu, Petro aliandika kwenye X. Wafanyakazi wote wanasalia wamevaa jacket za kuokoa maisha kwa kutarajia uwezekano wa kutekwa na Israeli, alisema.
akibainisha kwamba Wakolombia wawili, Manuela Bedoya na Luna Barote, ni miongoni mwa wale waliokuwamo ndani ya meli hizo. Mjumbe wa wafanyakazi anasema meli za kijeshi za Israeli zilitatiza mawasiliano ya meli mbili. Mwanaharakati wa Brazili na mjumbe wa kamati ya uendeshaji wa SUMUD, Tiago Avila, anasema kuwa meli ya kijeshi ya Israeli imevuruga mifumo ya mawasiliano ya meli mbili za flotila. Meli ya kijeshi ya Israeli ilikutana na boti zetu ikaziharibu mifumo yetu ya mawasiliano na kufanya hatari zaidi, na ikabidi kuzizunguka boti na kuongoza na meli za boti za Alma na Sirius. Aliandika kwenye mtandao kuwa ziliendelea na safari. Licha ya kupotea kwa vifaa vya kielektroniki, yani kupoteza mawasiliano, hakuna aliyejeruhiwa. Tunaendelea. Flotila ya misaada inaelekea Gaza kwa sasa. Inasafiri kuelekea katika eneo lililokumbwa na vita vya Palestina na kuingia katika eneo lenye hatari kubwa ambapo misheni za hapo awali zilikabiliwa na mashambulio na vizuizi vya wanajeshi wa Israeli. Siku ya Jumatano, shirika la utangazaji la Israeli Kan liliripoti kwamba jeshi la Israeli lilikuwa linajiandaa kuchukua udhibiti wa flotila na makomando wa majini na meli za kivita. Israeli haitaweza kuvuta meli zote 50 ufukweni, na Kani inaripoti kwamba inapanga kuzamisha baadhi baharini. Israeli inakusudia kuwashikilia mamia ya wanaharakati wa flotila kwenye meli zake kwa mahojiano, kisha kuwarudisha na kuwatoa kutoka Israeli kupitia bandari ya Ashdod. Rahby Digital, haki na ukweli.